zinang'ang'ana kabisa kuhakikisha dairy farming imekuwa moto. Karibu sana mheshimiwa. Aya, asante mheshimiwa naibu wa rais, and all protocol observed. Wakulima ambao umefika hapa siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Ngethi ya yugo mulega. Asante sana kwa nafasi hii. Na naona mkunji amekaa ngangari sana hapa kwa sababu ya muda, lakini ni vizuri niseme mheshimiwa naibu wa rais, tunakushukuru kwa kuja hapa siku ya leo kwa sababu inamaanisha wewe unajali mambo ya wakulima. Na mheshimiwa rais, ni vyema niseme jana katika bunge la taifa, hata kama nimesikia mbunge wa kule Kesesa amesema mambo yetu ni mzuri, jana nilishtaki waziri moja katika bunge la taifa kwa sababu, na nilikuwa actually namngojea siku ya leo ndio nimshtaki mara ya pili kwako, na ni kwa sababu kwa mwezi ya pili sasa imeisha, wale wakulima wanapeleka maziwa pale New KCC kwa mwezi ya pili hawajapata pesa yao. Na ni makosa sana kwa sababu ndio ng'ombe itoe maziwa lazima ikule. Kanate guwa. Ng'ombe rutageria ni ndo wakulia ndui. Na mwene ng'ombe, mwenye ng'ombe lazima apate pesa ndio anunue chakula. Kwa hivyo haifai kwamba kutoka Januari, Februari, sasa tuko mwezi ya tatu na bado mkulima hajapewa pesa yake. Sasa Speaker wa National Assembly aliamurisha ya kwamba waziri Chelugui anjifikishe mbele ya bunge na aseme ni kwa nini wakulima wanjapata pesa. Na ni vizuri nikwambie naibu wa rais, ndio maana wakulima wengi wa hapa kwetu badala ya kupeleka maziwa ni UKCC wanaipeleka huko Meru na kwingine. Na hiyo story haitaisha kama ni UKCC haitapatia wakulima wetu pesa wakati ufahamu. Na kama privatization ndio itasaidia ndio mkulima apewe pesa yake mapema, hiyo New KCC wacha ikue privatized kama ndio itafanya pesa ikuje haraka. La pili, mheshimiwa naibu wa rais, hawa wakulima ambao wanafuga ng'ombe hawa na mbuzi bado ndio wakulima wa kahawa. Actually hiyo kahawa inategemea mbolea ya ng'ombe na mbuzi, si ndio? Na season ya kwanza hatujapata pesa. Season ya pili hatujapata pesa. Mwezi ya nne, hii mwezi ya nne sasa tunaelekea kuvuna kahawa season ya tatu. Na tuliahidiwa shilingi 80, 80 shillings. Ile mimi nimepata katika ile society mimi napeleka kahawa yangu ni shilingi 20. Sasa ndio maana mimi nikashtaki huyo waziri. Sasa mimi nakuomba naibu wa rais, hata wewe ukifika kwa rais William Ruto, ushtaki huyo waziri na umuulize pesa ya wakulima wa kahawa iko wapi? Nimwete kira dia ditangwe. Ini dia ditangwe erwe, nituetere mbesa sia kawa na sieria. God bless you. Wow, asante sana mheshimiwa Karemba Mshangi. Pia huyo ni chairman wetu.